Gwiji wa Wiki. Hujambo mpenzi msikilizaji, karibu katika makala yako ya Gwiji wa Wiki. Na atakayetupambia makala yetu leo ni Lupita Nyong'o, ambaye ni mwigizaji filamu, ambaye ni mshindi wa tuzo la Oscar na ni bintiye mwanasiasa wa Kenya, ambaye pia ni gavana wa Kisumu, Bwana Peter Anyang' Nyong'o. Na alizaliwa Mexico, ambako baba yake alikuwa akifundisha, na akalelewa nchini Kenya kuanzia umri wa miaka 3. Lupita Nyong'o alihudhuria chuo kikuu cha Marekani na kupata shahada ya kwanza ya masomo ya filamu na maigizo kutoka chuo cha Hampshire. Baadaye alianza kazi yake huko Hollywood kama msaidizi mzalishaji mnamo mwaka 2008, na akaigiza kwa mara ya kwanza katika filamu fupi iitwayo East River, na baadaye akarejea Kenya na kuigiza katika kipindi cha televisheni kiitwacho Sugar mwaka 2009 hadi mwaka wa 2012. Mnamo mwaka wa 2019 aliandika na kutayarisha filamu yake ya kwanza ikiitwa Imagines. Kisha akafuata na shahada ya uzamili wa uigizaji kutoka shule ya kuigiza ya Yale. Mara tu baada ya kuhitimu, alikuwa na jukumu la kwanza la filamu kama Patsy katika tamthilia ya kipindi cha maisha ya Steve McQueen katika sinema iliyoigizwa kwa jina almaarufu 12 Years of a Slave. Na mwaka 2013 ilimpa sifa kedekede kuu kwa Mwafrika wa kwanza Mlatina mwenye kushinda tuzo la Academy, yani Oscar, kwa kuwa mwigizaji bora wa kusaidia. Bi Lupita Nyong'o alicheza mwigizo wake wa kwanza katika Broadway akiwa yatima katika tamthilia iliyoitwa Eclipsed mwaka 2015, ambaye ilifanya akateuliwa katika tuzo ya Tony kama mwigizaji bora wa kike katika tamthilia. Pia aling'aa katika filamu ya Star Wars mwaka 2015 hadi mnamo mwaka 2019, sawia na jukumu la sauti kama Karsha katika kitabu cha Jungle mwaka 2016, ambayo ilikuwa ni sinema ya vibonzo. Kazi ya Nyong'o iliendelea na jukumu lake kama Nakia katika filamu ya Shujaa ya Marvel Cinematic na Universal Black Panther ya mwaka 2018, na mwendelezo wa mwaka 2020, na pili jukumu lake la kuigiza katika filamu ya kutisha ya Jordan Peele iliyoshuhudiwa kijulikana kwa jina Us ya mwaka 2019, yani sisi. Kando na uigizaji, Nyong'o aliunga mkono uhifadhi wa kihistoria. Lupita alikuwa akizungumzia kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na kufanya kazi kwa haki za wanawake na wanyama. Mnamo mwaka 2018 alitajwa kuwa mwanamke mbora zaidi na gazeti au jarida la People. Na mnamo mwaka 2019 Nyong'o aliandika kitabu cha watoto kilichoitwa Sulwe, ambacho kilikuja kuwa na mauzaji bora ya New York Times, yani New York Times bestseller kipindi hicho, kikimwangazia msichana aliyejidharau sababu ya rangi yake ya ngozi, akajiona hajifai na ni mtu duni kabisa. Mwaka huo huo alisimulia mfululizo wa toleo la Discovery Channel Serengeti, ambapo ilimletea uteuzi wa tuzo la Primetime Emmy kwa usimulizi bora, sawia na kutajwa kama watu 50 wenye nguvu zaidi katika bara la Afrika kulingana na gazeti au jarida la Forbes. Lupita pia alijivunia sifa kedekede katika sinema yake Naira Naira, Queen of Katwe, iliyochezwa nchini Uganda. Tunajivunia nguli huyu wa filamu bila shaka. Kufikia hapa ndipo nakunja jamvi la makala yetu ya Gwiji wa Wiki, na hadi wakati mwingine, ningependa kukutakia wakati mwanana. Ukiniita Yahya Muhammad 66 kuitikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mie Alfanan Yahya Muhammad. Asante kwa kutazama video hii. Naomba usubscribe, like, share. Asante.